Trending at number one, hii ni Papa Combo. Na hiyo pesa nikileta hapa, niko na jukumu ya pili. Niko na jukumu ya kukuuliza hiyo pesa unatumia namna gani. That is the constitution of Kenya. Ndiyo ningependa kukutia moyo wana governor. Na kuomba utoe focus kwa siasa ya 2027. 2027 itafika. Utakuwa na mpinzani, awe Ross, awe Perpetua, awe Amuaka, awe Elsie, awe Dr. Boni Khalwale, utakuwa na mpinzani. Khalwale, wewe utakuja kunipangia kazi hapa. Kazi yako is oversight, and the constitution does not prescribe senator kuambia governor, utafanya hii. So, Khalwale, you are not going to direct how I'm going to implement my manifesto. I don't need any lecture from Khalwale kufanya. Wewe kazi yako ni kwenda kuleta pesa so that you give us the money. Wewe ulikuwa mstari wa mbele kukashifu Oparanya for misuse of funds in Kakamega County. Lano sahi, because you have a collaboration, Oparanya mba Oparanya taku support kuwa governor in 2027. My brother Khalwale, you are the senator of Kakamega in 2013. Ukashindwa kufanya kazi. Karika habari, udaku, na burdani. Papa Combo, hapa, ndipo.